Mama, Shadhila amerudi. Amerudi? Naomba usimwambie mtu yoyote, na wala kaka yako usimwambie. Nadhani unajua kitachotokea. Jamani, umependeza. Mama! Dada amekuja! Wow, mama! Oh, mwanangu, karibu mama. Asante. Habari? Nzuri mwanangu. Shikamoo. Shikamoo. Marahaba. Vipi nayo ndugu yako huko? Ajambo? Ajambo. Yupo. Tena yeye ndo kwa mwenyeji kuliko hata mimi. Kweli? Namuombea dua. Miss June nitaenda lini huko mjini? Utaenda tu. Kuna mambo naweka sawa. Dawa zote nimechanganya huko. Ila utampaka kichwani na kwenye mishipa ya fahamu. Unaokana wewe? Kabisa. Sawa, tumombe Mungu. Sawa. Shetani, ibilisi, jabali, jabali kusi. Nani nikasema mapenzi anaua? Nani nikasema mapenzi matamu? Saizi. Salama kaka shikamoo. Marhaba. Mapenzi shetani. Kijiji kimebadilika sana kiasi, ila sisi tunahisi mjini ndo kumechangamka. Amna, unajua tu imekuwa tofauti hata ndani nilivyoondoka. Kweli? Kwa sababu kuna nyumba zimeongezeka ongezeka. Habari zenu? Salama, karibu. Asante. Uweke tu hapo. Binti kanishangaa sana. Dada bwana. Yaani wewe muonekano wako unavyoonekana, unaonyesha kabisa wewe ni mgeni hapa kijijini. Na ndio maana amekushangaa. Aya ba. Sijui mnakulaga nini huko mjini.
Hii ya kupaka katika kichwa na mishipa yake ya fahamu. Hii inafanana na ile? Hapana. Hii ina tofauti kidogo. Mhm. Vipi, kuna jipya lolote? Lipo. Mwanangu Shazila amerudi. Amerudi? Ndiyo. Maamuzi unayotaka kuyafanya yatakugharimu. Tena hayatakupa faida yoyote zaidi ya hasara. Sina haja ya kukaa. Najua Shazira amerudi. Lakini furaha uliyokuwa nayo kwetu sisi ni huzuni. Hivyo basi, mkitaka amani itawale, mwambieni Shazira afanye kinachostahili kwa ndugu yangu. Vinginevyo, kuku aliyekula mchele mchana usiku ataliwa na wali, atachinjwa. Ile shamba zuri, alafu kubwa, ila bei yake ipo juu. Lakini kuna mtu nitaongea naye, nitamwambia niongeze hela. Nina imani kabla mwezi huo hujaisha nitalinunua. Kama utalinunua, basi itakuwa vizuri, tutapanda baadhi ya mazao yetu. Usitoke mchezo na kile kilima cha kwenu. Yaani unapandisha ambako unasema hapo. Mariam, hivi yaani kaka kwa taishi mbona? Kiukweli hata sifahamu Binda. Maana kila njia tunayotumia imekuwa ngumu. Na kumfanya kakaangu apone ni Shazira peke yake. Shazira? Ina maana Shazira amerudi? Amerudi. Na kurudi kwake, imani zangu zinanipa ndo kupona kwa kaka yangu. Ningeomba kumshukuru Mungu sana. Binda mama, ujambo? Sijambo mama, shikamoo. Marahaba. Mariam? Abe. Hebu njoo mara moja. Nenda ndani, kamsimama. Aya, basi baadaye.
Mmechelewa. Hivi nalala hapo. Akidondoka mdudu je? Mwana mwanao ananitisha. Usi bado ana furaha. Kitu ile alikuja. Na uji wake ameongea maneno mengi sana. Ni kuhusu yale matatizo ya yule ndugu yake. Hivi imani zao bado zinawapa matatizo ya ndugu yao yanasababishwa na mwanangu? Ndiyo. Inavyoonyesha anachokiongea anamaanisha. Mama, naomba niulize, kwani kindo ile ndo nani? Mwanangu, kindo ile ni mwanakijiji mwenzetu. Lakini usijali mwanangu, ni mambo tu mwanangu. Mimi nilienda mpaka kwao, wala sikukaa kimya, nimeongea yote. Haraka yako ulionayo utafanya hili jambo tukashindwa kabisa. Mama, kwani tuendelee kusubiri wakati msababishaji yupo? Mi nafikiri tutafute suluhisho kati ya hili, sio tuendelee kusubiri subiri. Sawa, tujitahidi kuvumilia mwanangu. Tulishavumilia toka mwanzo. Tuvumilie nini sasa hapo mama? Wewe una haraka. Mdogo wangu, kuna kitu unanificha. Kuna jambo ambalo lipo katika familia yetu ambalo linamtatanisha Kape. Hebu niambie, kipi kinaendelea? Habari yako hivi? Salama. Nashukuru tulivyokutana. Na pia samahani kwa usumbufu. Mimi ni Mariamu. Nadhani unanifahamu. Hapana, sikufahamu. Kwa nini unifahamu? Wakati ni wifi yangu. Mama, maswali ninayokutana nayo nakosa majibu yake. Kwani mama, kipi kipo nyuma yangu ambacho mimi sikifahamu? Kwani kuna tatizo? Tatizo lipo.
tena kubwa. Mama, watu wengi wananifananisha. Tena mbaya zaidi, leo nimekutana na binti moja, ananiita mimi wifi. Mimi wifi yake. Pole sana mwanangu. Waonao yaona na unaasikia. Ila wewe hayakuhusu na wala sio mlengo. Leo tumeonana uso kwa uso na tumezungumza, ila cha ajabu haonyeshi kabisa kunikumbuka. Yeye haja kukumbuka kabisa yani? Na mbaya zaidi, leo sio mara ya kwanza kuwa hivyo. Hata siku nilikuwa na mama alikuwa hivyo hivyo. Sijui kwa nini huyu ameamua tu kukuigizia, na hapo sasa naanza kupata majibu. Sawa, nimekuelewa. Habari yako? Salama tu. Najua kama mwanao karudi. Nilikueleza mwanao kaleta matatizo ulikataa. Na kujifanya ujui chochote. Sasa usijaribu kuvuka mto kwa kutumia jiwe, utazama. Upo? Naomba unisikilize kwa makini juu ya jambo hili. Mwanangu hakuna alichokifanya juu ya mtoto wako. Alafu mbona mtoto wako aendani na mwanangu? Sawa, jifanye mkaidi, ila ukweli siku zote unaishi hivyo tu. Hakuna ukweli juu ya jambo hili, ila ni chuki tu na wivu kwa maendeleo ya mwanangu. Kwa nini unaniita wifi hali ya kuwa mimi sikufahamu? Nashukuru sana kwa kuhitaji kujua ukweli wa jambo hili. Kiukweli wewe unaitwa Shazira na ndio ulisababisha matatizo kwa kaka yangu. Thank you.
Nitugumisha chuka bwana, bora tumbeki nyumbani. Wake bwana, sikiliza. Tungejitahidi tukakusanya kusanya majani ya, tukapiga moto kabisa tukachana waka. Ah, ni hapo tena hata nguvu ya kuona nini? Sina tena kama vipi tuondoke tu. Ndio maana nimespend kuja na wewe. Kwa sababu ya uvivu wako. Umeshaanza uvivu. Ah, kwa hiyo mimi tangu asubuhi nimekuja hapa nakusaidia kufanya kazi. Sasa hivi ndio unaniona sasa samani sio eh? Sina maana hiyo. Ila nilikuwa najaribu kusema tukijaribu kujitahidi kufanya kazi. Unajua mazingira yenyewe ya huko. Basta ndio. Kwani mama? Eh? Ile mihogo jana ulichemsha yake? Ilibaki. Mimi nataka mihogo nitafune. Achukue. Tu sahivi. Sahivi nimeshiba. Baadaye lakini naitafuna ile mabaki. Wifi yangu mimi huyo. Eh, wifi yangu. Wifi yangu mwenyewe. Nakwambia wifi yangu huko huko. Fenesi. Eh, naliona. Kachua kisu kwa. Mama tu sahivi, sahivi mimi nimeshiba. Au wifi unataka? Hapo shoga yangu, huko nyumbani kuna mafenesi kibao. Nitakufumua hivi nywele. Bora nifumue maana huo mdada akufumua nywele sina mda wote tu mzugu anataka tende shambani tukashinde wote. Vipi baba? Safi mama. Ma hii naona mlima. Kuna limika basi mama. Alivyokuja tu. Jembe langu mkononi nakwambia. Hawo. Mimi nampenda sana Shazia. Alikuwa bado yupo na mzungu lakini mimi moyo wangu umetua kwake. Sikiliza nikwambie Gisu. Unajua kabisa mzungu ana mahusiano na Shazila. Alafu isitoshe mzungu yeye wewe rafiki yako. Unawezaje kumpaka mafuta kwa kutumia mgongo wa chupa? Sikia nikwambie kitu kao. Mimi nikutoe hofu na wala usiogope. Usiogope moto huo. Atakuwa maji yapo ya kuzima moto huo. Sawa. Aya, sawa. Ngoja nikupatie hii pesa umpelekee, lakini nakuomba mwambie jioni tuonane. Aya, sawa. Basi poa. Aya, sawa, mimi maagizo nitafikisha. Au sio? Poa. Hela tungenunua hata bajaji. Unaanza mambo ya bajaji tena. Hadi yenyewe. Karibu. Asante za size mama. Nzuri mwanangu. Shikamo. Maraba. Daka huyo. Shazila nimemkuta. Da Shazila ametoka, ameenda kwa kina mzungu. Lakini hata uchelewa kurudi. Yule anaga safari. Jamani wao shoga yangu. Jamani shoga yangu. Shoga yangu, nilikuwa nakutafuta hatari. Bora hata ulivyokuja hapa nyumbani. Maana nina ubui kama uti. Na maagizo yako. Tuko. Mama, tuko hapo nyuma kidogo. Na ujumbe wako kutoka kwa Gisu. Ujumbe gani tena?
Hiyo amekupa kama zawadi. Ila kasema jioni muonane. Asante sana shuga yangu. Yaani hapa nitapata losheni maana si unajua kama mimi ndo mrembo wa kijiji. Ina maana Mzugu hayupo kabisa moyoni mwako. Kausali, usitake kutibua maji yanayokata kiu yangu. Mzugu ni kama kichaka tu na Gisu ndo kimvuli changu. Aya, miangu macho na ujumbe ndo nishaufikisha. Acha mimi nikaongee na mama kwanza. Si unajua nilitoka. Mzugu, unakuwa wapi kwani? Sio kama nakuwa makaka, ila mipango, kila kitu kinaenda ngazi kwa ngazi ili mipango ipate kutimia. Mimi labda tuniseme kitu kimoja, Shazira kazaliwa kwa sababu yangu mimi, na mimi nimezaliwa kwa sababu yako yeye. Na nakuahidi katika siku mbili tatu zinazofuata zijayo, na mchanga huu, haki ya Mungu, uletea barua. Yaani wewe ndio utakuwa mshenga wangu kunipelekea barua. Ah? Ee bwana. Mimi naamini ndugu yangu hujakosea. Na sifikiri kama unaweza kutoa mguu wako hapa kwenda kutafuta kiti cha pili mshenga. Halikuwa mimi pacha wako nipo. Yaani siwezi kutoka nikamtafuta mtu ikiwa ndugu yangu upo alafu muonekano wako na wewe jinsi ulivyokuwa mtanashati. Mimi na imani kokote unakanyaga wewe. Au sio? Eh. Pasipo lakini kikubwa ni malengo thabiti ambayo umepanga wewe na nani? Shazira. Barafu wa moyo wako, sio? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu ndio atoa matokeo yote. Yanayo stahili na sio stahili, lakini lazima upokee kwa sababu yeye ndiye kila kitu. Katika mada ambayo nahisi yani ikizungumziwa siwezi kuichoka mtu akizungumzia Shazira. Wewe nafsi yangu inakuwa inaridhika sana. Sana. Ah, nakukosha nafsi yangu imekuwa nyeupe. Basi mimi naamini kile kimepangwa na Mwenyezi Mungu. Tumkabidhi Mwenyezi Mungu kwani ndo mtu wa matokeo ambayo ni mazuri au mabaya. Leo umeusuza sana moyo wangu. Kwa hakika umeniweza. Kweli. Usijali mpenzi wangu. Mimi na mimi tutapata mengi sana kutoka kwangu. Yaani kama ni asali bado mbichi. Sawa. Mimi ni ulimi. Na nitaendelea kuilamba asali kila siku. Kweli. Mpaka nyuki wakome kuitengeneza. Asante, usiwe na mazuri mpenzi wangu. Sawa. Talam Gisu. Nakubali mzee wa vipepeo. Si mzee tu bwana. Unajua mshio kadhi. Mimi nakubali. Kipande iko? Nakubali. Thank you.
Limaro anapiga simu wakati nipo na sukari yangu. Unamaanisha Mzungu alipiga simu? Ndiyo. Shazila, uso wako umeumbwa una haya, si ndio? Umeamua kuchoma moyo wangu kwa kutumia ncha kali ambayo usitambua thamani ya upendo wa mwanaume. Shazila, hebu kumbuka basi mangapi tumeyapanga mimi na wewe. Kumbuka ulikuwa ukiniahidi nini. Sawa, umeamua kunidhalilisha. Nilichokuzalisha wewe ni nini hasa? Kwani hata bidhaa zina expire na muda wako umeshaisha. Usiumie sana. Nimeshakata mti wa upendo. Wachukua matawi, nitachukua shina. Mimi na wewe tumeshaachana.